Zaburi kitabu cha kwanza. Njia mbili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Ahadi ya Mungu kwa mtiwa mafuta wake. Mbona mataifa wanafanya ghasia, na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake, na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili; enyi waamuzi wa dunia, muadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Zaburi 3. Mwamini Mungu katika dhiki. Zaburi ya Daudi alipomkimbia mwanawe Absalomu. Bwana, watetesi wangu wamezidi kuwa wengi. Ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye anaitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijalaza nikalala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa 10,000 ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu, uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote. Umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Zaburi 4. Ombi la kuokolewa kutoka kwa adui kwa mwimbishaji, kwa ala za muziki zenye nyuzi. Zaburi ya Daudi. E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Unifadhili na kuisikia sala yangu. Enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Bali jueni kuwa Bwana amejiteulia mtaua. Bwana atasikia ni mwitapo. Mwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia.
toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Wengi husema, nani atakaye tuonyesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe, Bwana, peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Zaburi 5. Mwamini Mungu kwa ukombozi kutoka kwa adui. Kwa mwimbishaji, kwa filimbi, zaburi ya Daudi. Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Uisikie sauti ya kilio changu, mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Wajivunao watasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili, utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzira mwoaji na mwenye hila. Bali mimi, kwa wingi wa fadhili zako, nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe, Mungu, uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao. Uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi walipendao jina lako, watakufurahia. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana, utamzungushia radhi kama ngao. Zaburi 6. Sala ya kuponywa ugonjwa hatari, kwa mwimbaji, kwa ala za muziki zenye nyuzi, kulingana na mtindo wa sheminithi. Zaburi ya Daudi. Bwana, usikemee hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili, maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika, na nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana, hata lini? Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, maana mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu, na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana ameisikia dua yangu. Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafula, wataaibika. Zaburi 7. Ombi la msaada dhidi ya watesaji, ombolezi la Daudi, aliloimba kwa Bwana kuhusu Kushi Mbenyamini. Bwana, Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akiivunja vunja pasipokuwa na wakuponya. Bwana,
Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu, basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu. Naam, au kanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu. Umeamuru hukumu, kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana atawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yangu, sawasawa na unyofu nilio nao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu, awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea, ataunoa upanga wake. Ameupinda uta wake na kuuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake. Nitaliimbia jina la Bwana aliye juu. Zaburi 8. Utukufu wa Mungu na hadhi ya utu kwa mwimbishaji, kwa kufuata gitidhi. Zaburi ya Daudi. Wewe Mungu, Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomeshe adui na mjilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu, Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Zaburi 9. Uwezo wa Mungu na haki yake kwa mwimbishaji, kwa kufuata mtindo wa Muthlabeni. Zaburi ya Daudi. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako, wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele. Nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atauhukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Bwana
atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake, maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, hakukisahau kilio cha wanyonge. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote. Katika malango ya binti Sayuni nitaufurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwawekee kitisho mataifa, na wajijue kuwa ni binadamu. Zaburi 10. Sala ya ukombozi kutoka kwa adui. Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati. Hukumu zako ziko juu asizione, adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi sitakuwamo taabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hukaa katika maoteo ya vijiji. Mahali pasiri humwoa asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu duni. Huotea faraghani kama simba pangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, humkamata mtu mnyonge akimkokota wavuni mwake. Hujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, auficha uso wake, haoni kamwe. Bwana uondoke, Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwani mdhalimu kumdharau Mungu, akisema moyoni mwake, hutapatiliza? Umeona, maana unaangalia madhara ya jeuri, ayatwae mkononi mwako. Mtu duni hukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Uvunje mkono wake mdhalimu na mbaya, uipatilize dhuluma yake hata usione. Bwana ndiye mfalme milele na milele, mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana, umeisikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lako. Ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Zaburi 11. Wimbo wa kumtumainia Mungu kwa mwimbishaji ya Daudi. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani
wanyofu wa moyo. Kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Awanyeshee wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Zaburi 12. Ombi la msaada wakati wa dhiki, kwa mwimbishaji, kwa kufuata sheminithi. Zaburi ya Daudi. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, na ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema, kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa kalibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara 7. Wewe Bwana ndiwe utakaye tuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Wasio haki hutembea pande zote, ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu. Zaburi 13. Sala ya ukombozi kutoka kwa adui, kwa mwimbishaji. Zaburi ya Daudi. Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Bwana, Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Zaburi 14. Kushutumiwa kwa wasiomwamini Mungu, kwa mwimbishaji. Zaburi ya Daudi. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili, amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni. Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Zaburi 15. Nani atakaa katika patakatifu pa Mungu? Zaburi ya Daudi. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani atakayefanya maskini yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba. Hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Zaburi 16. Wimbo wa imani na usalama kwa Mungu. Wimbo wa Daudi. Mungu, unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zinaniangukia mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima. Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unamshangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Zaburi 17. Sala ya ukombozi kutoka kwa watesaji. Ombi la Daudi. Ee Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu. Utege sikio lako kwa maombi yangu, yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku. Umenihakikisha usione neno. Nimenuia kinywa changu kisikose. Mintarafu matendo ya wanadamu, kwa neno la mdomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia kwa mkono wako wa kuume. Uwaokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Sasa wametuzunguka hatua zetu, na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Kama mfano wa simba atakaye kurarua, kama mwana simba aotoaye katika maoteo yake. Ee Bwana, usimame, umkabili, umwinamishe. Kwa upanga wako uniokoe nafsi na mtu mbaya. Ee Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao li katika maisha haya. Matumbo yao wayajaza kwa hazina yako. Hushiba wana, huachia watoto wao akiba zao. Bali mimi nikutazame uso wako katika haki. Niamkapo nishibishwe kwa sura yako.